Ndomi simi. Raundi hii kwanza mainjiniwa mesemaje. Dimori, unazia ndesha kitu kama hii. Wanaisema chini kwa shovels jinini. Mina jini katagiras. Karagita. Hey, mutu nguyas. Ndomi simi. Raundi hii kwanza mainjiniwa mesemaje. Dimori, unazia ndesha kitu kama hii. Wanaisema chini kwa shovels jinini. Mina jini katagiras. Karagita. Hey, mutu nguyas. Na ujue ni area yangu kwa hivyo lazima pia mimi ni perform. Sasa buda ndio mimi hakuna kitu sijupeleka hata train. Sasa na kupeleka hii excavator. Mimi ndio usu huyu kitupeleka. As in niko wax hata mimi. Wewe ndio dimore. Hakuna story ati unakaa mimi chini. Unapeleka yuari ro. Napeleka kato wakata bila, kata lapis. Kata lapis ninapeleka jatum sumbuya. Shiet. Hey. Buda. Kwa yutubis. Hey. Niko wakseta mimi jatum sumbuya.